for making a phone decision to allow ODM to send its members to sit in the executive, to sit in the government of President William Samoei Ruto. For us, that is a defining moment. For us, this is the turning point. And we are saying in one accord, as members of this community, that never, never, and never again, shall we find ourselves outside government. We want to say that as we start this journey of national unity, we are going to ensure that whatever development agenda that we have as a government is an agenda that we extend to every corner of this country. Without exception, every corner of this country. Na kwamba sisi wananchi wa Kenya, tukiwa ndani ya serikali, tunajumuisha Wakenya wote, tunajumuisha jamii zote chini ya uongozi ya Mheshimiwa Rais William Ruto, tutahakikisha ya kwamba tukifanya maendeleo ni maendeleo ambayo itafika kila mahali. Natamshukuru Mheshimiwa Rais Ruto kwa kuchukua hatua ya kuunganisha Wakenya akisaidiwa na mheshimiwa kiongozi wetu Raila Amolo Odinga. Kwa hivyo sisi hatuwezi sahau, hatuwezi sahau ile jambo ya kihistoria ambayo imetendeka chini ya mheshimiwa Ruto na mheshimiwa Raila Odinga. Na sisi kama jamii ya eneo hili tukiendelea mbele, tukiendelea mbele, tutazidi kuongozwa na mheshimiwa Raila pamoja na mheshimiwa Raila.